Bado tunaendelea na uchanganuzi wa sentensi, na tunachanganua sentensi kwa njia ya jedwali. Na katika kipindi kilichokwisha tuliangalia sentensi ama tulichanganua sentensi sahili. Leo tunachanganua sentensi ambatano. Leo tunachanganua sentensi ambatano. Kwa hiyo tutaichanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Tupate mfano wa sentensi ambatano kwenye ubao, alafu tuuchanganue kwa kielelezo cha jedwali. Hapo tuna mfano wa sentensi ambatano tunayostahili kuichanganua kwa kielelezo cha jedwali. Hapo tuna mfano wa sentensi ambatano tunayostahili kuichanganua kwa kielelezo cha jedwali. Tutaichanganua vipi sentensi hii? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Kuwa makini, fuatilia tunapoichanganua sentensi hii, sentensi ambatano. Kwa hiyo hapa tutaandika sentensi nasema hapa tutaandika sentensi, alafu sentensi hii imeundwa kwa sentensi ya kwanza, kiunganishi, na sentensi ya pili. Tunasema sentensi hii imeundwa kwa sentensi ya kwanza, kiunganishi, sentensi ya pili. Kwa nini? Kwa sababu sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili zilizoambatanishwa kwa kutumia kiunganishi. Kwa hiyo sentensi ya kwanza, sentensi ya pili zikaunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Ndio maana tukaandika sentensi ya kwanza, kiunganishi, sentensi ya pili. Haya, tuendelee. Katika sentensi ya kwanza tuna kundi nomino, alafu tuna kundi tensi. Na katika sentensi ya pili vile vile tuna kundi nomino na vile vile tuna kundi tensi. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, tuendelee. Katika kundi nomino hapa tutafanya hivi. Hapa tutagawanya na hapa tutagawanya. Haya, katika sentensi ya kwanza, katika kundi nomino kuna nini na nini? Kuna nomino na vile vile kuna kivumishi. Kwa hiyo hapa tuna nomino na tuna kivumishi. Katika kundi tenzi kuna nini? Ameenda sokoni. Ameenda sokoni kuna kitenzi na kuna kielezi. Kuna kitenzi na vile vile kuna kielezi. Haya, hapa kuna kiunganishi. Twende katika sentensi ya pili. Katika sentensi ya pili kuna nini? Kuna baba. Baba ni nomino. Kwa hiyo tunafunga hapa. Katika kundi tenzi kuna nini? Ameenda shambani. Ameenda ni kitenzi na shambani ni kielezi. Kwa hiyo tunamalizia kwa kufunga hapa. Tuko pamoja mpaka hapo? Tunafanya hivyo. Alafu baada ya hatua hiyo tunakwenda kwenye hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho ni ipi? Tunabainisha aina hizi tulizozitaja hapo chini. Nomino ni ipi? Nomino ni mama. Kwa hiyo tunaandika hapa
tunaandika hapa mama. Kivumishi ni kipi? Yetu. Kwa hiyo tunaandika hapa yetu. Kitenzi ni kipi? Ameenda. Kwa hiyo tunaandika hapa ameenda. Kielezi ni kipi? Sokoni. Kwa hiyo tunaandika hapa sokoni. Tukimaliza sentensi ya kwanza, kinachofuatia ni kiunganishi. Kwa hiyo kiunganishi chetu tunakiandika hapa chini. Tunaandika hapa na. Alafu tunakwenda kwenye sentensi ya pili. Sentensi ya pili ni baba, ambayo nomino tunaiandika hapa, nomino yetu. Alafu tunakwenda kwenye kundi tenzi. Kwenye kundi tenzi kuna nini? Kitenzi, kielezi. Kitenzi ni ameenda. Kwa hiyo tunaandika hapa ameenda. Na kielezi shambani, kwa hiyo tunaandika hapa shambani. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Kwa hiyo ukiangalia ni kitu rahisi, ni kitu chepesi. Unashuka tu, unapambanua, unachanganua na inakuwa rahisi sana. Tuangalie mfano wa pili wa sentensi ambatano kisha tuchanganue kwa kielelezo cha jedwali. Mfano wa pili. Huo ni mfano wa pili wa sentensi ambatano tunaostahili kuchanganua kwa kielelezo cha jedwali. Sentensi inasema wazee wote wameketi barazani ilhali watoto wanacheza uwanjani. Wazee wote wameketi barazani ilhali watoto wanacheza uwanjani. Kwa hiyo tuichanganue sentensi hii kwa kielelezo cha jedwali. Tutaichanganua vipi? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Kwa hiyo hapa tutaandika, tutaanza kuchora jedwali letu. Alafu hapa tutaandika sentensi. Andika sentensi. Alafu sentensi hii imegawanyika mara mbili. Kuna sentensi ya kwanza, katikati kuna kiunganishi, alafu tuna sentensi ya pili. Haya, tuendelee. Tugawanye kiunganishi chetu hapa. Tuanze na sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza ina nini na nini? Sentensi ya kwanza ina kundi nomino na vile vile ina kundi tenzi. Sentensi ya pili nayo ina kundi nomino na vile vile ina kundi tenzi. Haya, tuendelee. Tuende kwenye sentensi ya kwanza. Katika sentensi ya kwanza, katika kundi nomino kuna nini? Kuna nomino na vile vile kuna kivumishi. Kuna nomino na kuna kivumishi. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi, wameketi ni kitenzi, barazani ni kielezi. Kwa hiyo tumepata hapo kuna kitenzi na kielezi.
Haya, tuendelee. Tuende katika sentensi ya pili. Katika sentensi ya pili, katika kundi nomino kuna nini? Kuna watoto. Hiyo ni nomino. Na katika kundi tenzi kuna nini? Kuna wanacheza uwanjani. Kwa hiyo wanacheza ni kitenzi na uwanjani ni kielezi. Kwa hiyo tunagawanya hapa. Alafu tunamalizia hatua ya mwisho. Tunamaliza kwa hatua ya mwisho. Tunaandika nomino yetu hapa chini ambayo ni wazee. Kivumishi chetu hapa chini ambacho ni wote. Kitenzi chetu hapa chini ambacho ni wameketi. Kielezi chetu hapa chini ambacho ni barazani. Baada ya hapo tumekamilisha sentensi ya kwanza. Kwa hiyo tunachukua kiunganishi chetu tunakiandika hapa chini. Kwa hiyo tunaandika kiunganishi ambacho ni ilhali. Haya, twende kwenye sentensi ya pili. Sentensi ya pili kuna nomino. Nomino kuna nini? Watoto. Watoto. Aha. Kitenzi chetu ni kipi? Kitenzi chetu ni wanacheza. Na kielezi chetu ni kipi? Kielezi chetu ni uwanjani. Uwanjani. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Ukiangalia ni vitu vyepesi sana, ni kitu rahisi. Kama unafuatilia kwa makini, naamini mpaka sasa utakuwa umeelewa jinsi ya kuchanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Na kama itoshi, tupate mfano wa mwisho. Tupate mfano mwingine wa sentensi ambatano tuichanganue. Tuichanganue sentensi hiyo ili tuweze kuelewa zaidi. Tupate mfano wa tatu wa sentensi ambatano ili tuichanganue kwa kielelezo hiki cha jedwali. Hapo tuna mfano wa sentensi ya matano. Wanafunzi werevu wamepita mtihani. Ilhali wanafunzi wazembe wameanguka. Wanafunzi werevu wamepita mtihani. Ilhali wanafunzi wazembe wameanguka. Tuichanganue haraka haraka sentensi hii. Kwa hiyo hapa tutasema sentensi. Tutaandika sentensi. Tutaandika sentensi. Sentensi hii na sentensi ya kwanza na sentensi ya pili na katikati kiunganishi. Na katikati tuna kiunganishi.
Hapa tuna katika sentensi ya kwanza tuna kundi nomino na kundi tenzi. Na katika sentensi ya pili vile vile tuna kundi nomino pia tuna kundi tenzi. Tunagawanya hapa. Usisahau kugawanya. Aha. Katika kundi nomino kuna nini? Sentensi ya kwanza kuna nomino na vile vile kuna kivumishi. Na katika kundi tenzi kuna nini? Kuna nomi, kuna kitenzi na vile vile kuna nomino. Aha, katika sentensi ya pili, katika kundi nomino kuna nini? Kuna nomino na kuna kivumishi. Na katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi peke yake. Kuna kitenzi peke yake. Kuna kitenzi peke yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Alafu tunaenda hatua ya mwisho sasa. Tunaenda kwenye hatua ya mwisho. Na kwenye hatua yetu ya mwisho tunabainisha maneno sasa. Tunasema nomino yetu ni wanafunzi. Kivumishi chetu ni werevu. Kitenzi chetu ni wamepita. Nomino yetu ni mtihani. Tuko pamoja mpaka hapo? Tunafanya hivyo. Alafu kiunganishi chetu ambacho ni ilhali tunakiweka hapa chini. Kwa hiyo tunaandika ilhali hapa chini. Tunaenda kwenye sentensi ya pili. Kundi nomino ni nini? Ni nomino na kivumishi. Nomino yetu ni ipi? Tunaandika hapa nomino yetu ni wanafunzi. Kivumishi chetu ni kipi? Wazembe. Tunaandika hapa wazembe. Na katika kundi tenzi, kitenzi chetu ni kipi? Wameanguka. Wameanguka. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Kwa hiyo kabla ya kuchanganua sentensi ambatano lazima uzingatie mambo haya ndio utaweza kuchanganua sentensi ambatano. Kwa hiyo nakushauri sana, fuatilia vizuri, fuatilia kwa makini mifano hii ambayo tumeitoa. Na naamini unapoifuatilia vizuri na kwa makini zaidi, hakuna sentensi ambatano ambayo itakushinda kuichanganua kwa njia au kwa kielelezo cha jedwali. Hivi ndivyo tunapostahili kuichanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha jedwali. Tutakomea hapa na ningependa nikusisitize na nikuhimize kwamba usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza, ili uwe wa mwanzo kupata mafunzo mapya yanapotolewa katika channel hii.